ambavyo alivyotangulia kusema mwenyekiti wa bendi ya Twanga Pepeta live band Mama Asha Baraka, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai pumzi mpaka siku hii ya leo ambapo tuko mbele yenu kwa ajili ya kuongea na waandishi wa habari, lakini pia kupeleka habari katika umma wa Tanzania ya kwamba bendi ya Twanga Pepeta kila mara tunakuwa tukifanya uzinduzi wa albamu zetu, lakini kabla ya uzinduzi lazima tuongee kwanza na Watanzania ili kusudi kuambia nini kinakuja ndani ya Twanga Pepeta au kiko kitu gani kwa sasa hivi ndani ya bendi ya Twanga Pepeta. Twanga Pepeta ni bendi ambayo imeanzishwa miaka 24 iliyopita, na mimi nikiwa ni mwanzilishi wa bendi ya Twanga Pepeta nikiwa ni mwanamuziki wa kawaida, na sasa ndiye CEO wa bendi ya Twanga Pepeta, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa dance Tanzania cha Mudata. Tunamshukuru sana mama kwa kuendelea kuitunza bendi ya Twanga Pepeta. Tumepitia katika changamoto nyingi zikiwemo za kuondokewa na wanamuziki kila mara, lakini pia tuliweza kukabiliana na hiyo hali kwamba hatukuweza kusimamisha bendi hata siku moja toka ilipoanzishwa miaka 24 iliyopita, haijawahi kusimama. Labda kama itokee changamoto za nchi, labda kiongozi wa nchi amefariki, ndio bendi ilisimama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, lakini pia kipekee sana tunawashukuru wapenzi na wadau ambao wanaendelea kusupport bendi ya Twanga Pepeta, lakini waandishi wa habari ambao tulikuwa nao toka tunaanza bendi ya Twanga Pepeta mpaka leo, lakini pia wamekuja vizazi vipya ndani ya tasnia ya habari, nao pia wameendelea kusupport bendi, nanyi pia tunawashukuru sana. Kama alivyotangulia kusema mama, tunatarajia kufanya show yetu maalumu ambayo inaitwa jina la Twanga Forever au Twanga Pepeta Forever. Kwa nini forever? Kama alivyosema mama, ni bendi ambayo kweli imeanza miaka mingi, imepitia mambo mengi, lakini bado tupo. Kwa kama tupo, tumeshatengeneza bondi kubwa, lakini tumeshatengeneza msingi imara ambao tuna imani ya kwamba hata kesho na kesho kutwa Luiza Mbutu akiwa hayupo, Twanga Pepeta itaendelea kuwepo siku zote. Kwa kutokana na strategic ambazo tumeziweka za kuendelea kurithishana huu muziki wa dansi ndani ya Twanga Pepeta. Kwa hata ukiangalia vizazi vilivyoko ndani ya Twanga Pepeta utaona kuna wale malegendari kina Alichoki, kina Luiza Mbutu, chini yetu wako kina Chazibaba, chini yetu wako kina Haji Ramadhani, chini ya Haji Ramadhani wako wadogo zetu hawa hapa ambao ukiangalia kiumri utasema kwa nini wanafanya muziki wa dance, lakini ni ambao wameona mbali, kwa kuwa muziki wa dance ni muziki ambao mtu anaimba live, unapiga live, unacheza live, kila kitu unafanya live. Na katika usiku huo wa Twanga Forever, kabla ya siku hiyo ya Twanga, hiyo onyesho ya Twanga Forever, tutafanya listening party, ambapo hii listening party tutaifanya katika ukumbi wa New Meridian Hotel au Club Masai pale Kinondoni. Siku itakuwa ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 12, na sasa hivi iko kwenye ukarabati, kwa hiyo tutaendana nayo vizuri wao wakati wanafungua na sisi tunafanya listening party. Kwa hiyo pecho natumia fursa hii kuwakaribisha wa Tanzania, kuwakaribisha wana Dar es Salaam, kuwakaribisha waandishi wa habari siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 12 ambapo tunakwenda kufanya listening party. Baada ya hapo tutafanya kazi zingine za kijamii tofauti tofauti, tutakuwa tukiwaambia kwamba sasa tunafanya kitu gani. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, huwa mara nyingi tunafanya kazi za kijamii, tunapeleka vitu mbalimbali, misaada mbalimbali kwa jamii yetu, au kurudisha asante kwa jamii yetu ya Watanzania ambao wanatuzunguka, au wale ambao wanaendelea kusupport kazi zetu na hata wale ambao hawasupport kazi zetu. Baada ya hapo tutakuja tarehe 17 ya mwezi wa 12, ni siku ya Jumamosi ambapo tutakwenda kufanya saisho yetu kubwa ya Twanga Forever. Lakini pia tutaonyesha na video ya hizo nyimbo zetu. Kwa hiyo pia tutazindua na album yetu, itakuwa ni album ya 15 ya Twanga Pepeta. Na katika hii album ya 15 na kuonyesha kwamba tunakuza vipaji, tumewapa pia nafasi ya wadogo zetu na wenyewe wameweza kutunga nyimbo katika hiyo album, ambapo wimbo unaitwa Shobo, wimbo utunzi wake Joshua Mwasasunda, hayo ndo majina ya wazazi wake, lakini majina lake la jukwaa ni Piano au wengine wanamuita Pino. Ametunga wimbo Shobo, ambapo siku ya listening party tutapata pia muda wa kuwaonyesha hii video ya huu wimbo wa Shobo. Uzuri ni kwamba pia huu wimbo wa Shobo aliyotufanyia shooting ya huu wimbo ni mmoja wa wanamuziki ambaye aliyaje kupita Twanga Pepeta akiwa ni dancer.
Sasa hivi ametoka kwenye dancing, amejiongeza zaidi, yuko kwenye video production moja ambayo na yenyewe ikifika hiyo siku tutawaambia jina rasmi la producer. No, jina rasmi ya kampuni ambayo imeproduce huu wimbo wa Shobo. Lakini huyu mwanamuziki jina lake la jukwani alikuwa anaitwa Danger Boy. Au jina lake la nyumbani kwa wazazi wake anaitwa Isaac. Kwa hiyo tutapata kupia fursa ya kuiona hiyo huo wimbo wa Shobo. Lakini pia tutafanya documentary ya bendi ya Twanga Pepeta, wapi tulipotoka, tulikopita, tuliyoyapitia na mpaka siku hiyo ya tarehe 17. Tunamshukuru Mungu kwamba tuliweza pia kupata, Mungu alitubariki tukapata tour mbalimbali za mikoa ya Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu kwamba katika Tanzania miaka yote tulibakisha mkoa mmoja tu wa Rukwa. Ndio tukoga Twanga Pepeta tujawahi kwenda. Lakini tunashukuru management ya Gwambina ambao wao ndo wanamiliki Gwambina ya kule Katavi, basi walitupeleka huko, kwa hiyo tukaweza pia kuimaliza Tanzania nzima bara na visiwani kwenye kufanya kazi zetu ya muziki wa dance na kupokelewa vizuri. Lakini pia ni bendi ambayo pia tulibahatika kupata tuzo mbalimbali za hapa Tanzania, lakini pia kuweza kupata mialiko mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kwa mfano kama tuzo za muziki wa dance Tanzania, tumeweza kushiriki na kupata tuzo hizo mara nyingi kwa upande wa bendi bora, wimbo bora wa mwaka, au album bora, lakini pia wanamuziki mmoja mmoja, kwamba mwanamuziki bora wa kiume na mwanamuziki bora wa kike, tumeweza kubahatika kupata hizo tuzo. Tuliweza kuonwa pia kimataifa, tuliweza kualikwa nchini Kenya, ambapo tulikwenda kwenye sherehe za Mei Mosi, tulialikwa na serikali kupitia chama cha wafanyakazi Tanzania, lakini pia kwenye uzinduzi wa Orange Kenya, Twanga Pepeta tulikuwa pale. Tuliweza kuperform, tulipokelewa vizuri, tukakuta kwamba kumbe kweli watu wanasikiliza miziki yetu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona mahali ni karibu, ukahisi watu wanawajua, kumbe watu hawawajui. Lakini tunashukuru kwamba tumekuta kwamba Tanzania, bendi ya Twanga Pepeta, tuko vizuri pia hata nchini Kenya. Lakini pia serikali kupitia balozi zake mbalimbali za ndani za nje ya Tanzania, tuliweza kushiriki kwenye sherehe za miaka 50 ya Tanzania, sherehe za uhuru miaka 50 ya Tanzania kwa mwaka 2011. Twanga Pepeta tulikwenda kule nchini UK au Uingereza, ambapo tulifanya maonyesho manne katika miji tofauti tofauti, lakini tulipokelewa vizuri na Watanzania na Waafrika ambao wanaishi huko. Lakini pia kama itoshi, tulikwenda miaka karibia 6 au 7 mfululizo kule Oman Muscat, ambapo pia nako tulikwenda kwenye Muscat Festival ya kila mwaka tulikuwa tulikwenda. Lakini mambo yakabadilika, management kule ikabadilika, basi ndio na sisi tukawa baada ya hapo hatukwenda. Lakini pia tulipata tuzo maalum ambayo ina ile nembo ya taifa la Oman, ambayo tulipewa kwa bendi yetu ya Twanga Pepeta kwa kushukurani, lakini pia kwa kufanya vizuri katika kipindi chetu chote hicho. Tulifanya Europe tour, tushawahi kwenda Sweden, Holland, Norway, ambako tulikwenda pia kwa ajili ya kwenda kufanya show zetu mbalimbali. Tulikwenda Netherlands pia, tumekwenda tulirekodi pia, tulifanya pia recording kidogo ya nyimbo zetu, tulizirudia, lakini kidogo baada ya kuzirudia na maana tulizipunguza dakika, tukajaribu kuendana na producer alivyokuwa ametutaka tufanye. Ikawa watu wa balozi wakazipenda, wakawa wamekaa nazo kwanza, lakini tunashukuru mwaka huu ndio tumeletewa rasmi, toka tulivyokwenda miaka hiyo, mwaka huu ndio tumeletewa rasmi hiyo kazi yetu, tukiwa tumeipunguza punguza. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, lakini pia narudia tena, tumeweza kufanya show Tanzania nzima, na hata siku ya kesho Twanga Pepeta tutakuwa kule mkoani Morogoro, ambapo tunakwenda kuburudisha. Lakini kabla ya hapo, wiki mbili zilizopita pia tulikuwa tumeenda Katavi, Babati, mkoa wa Manyara, na kabla ya hapo tulikuwa tumekwenda Dodoma mpaka Mwanza, ambako ndiko tulikwenda kufanya tour zetu za mwaka huu. Nafikiri hii ya Morogoro kesho ndio tunakwenda kumaliza nayo mwaka. Lakini kisafari tunananiyo ya Morogoro, lakini tunakwenda kufunga vipi mwaka bendi ya Twanga Pepeta, ni kwenda kufanya hii event kubwa ya Twanga Pepeta Forever au Twanga Forever, ambapo tutaanza na uzinduzi, tutakuja pia na kazi za kijamii, na baada ya hapo tutakuja kwenye uzinduzi rasmi
wa hiyo album yetu ya 10 na 5 ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo tunajaribu pia kwenda kidigitali kwa baada ya pale tunazisajili, lazima sisi miaka yote wa kazi zetu Twanga Pepeta tunasajili kosota ili kusudi wanamuziki wasilalamike. Uwezi kusikia mwanamuziki wa Twanga Pepeta analalamika kwa sababu sisi kila mwaka au kila tunapotoa album lazima kwanza kazi zetu kazisajili kosota ili kusudi ile mirabaha itakapokuja 50% anachukua msanii ambaye ni mtunzi wa wimbo na 50% inachukua kampuni ambayo ndio ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo kwa hayo machache nawasilisha kwenu wanahabari na ndugu zetu ambao tunawafanya kazi nanyi siku zote. Basi nimkaribishe pia na kiongozi wangu msaidizi ambaye ni bwana Msafiri Diof wa bendi ya Twanga Pepeta, lakini pia tunaye kiongozi mstaafu bwana Ali Choki, lakini pia naye ni mshauri kaka mkubwa wa bendi ambaye naye amefanya pia vizuri sana ndani ya Twanga Pepeta akiwa na nyimbo nyingi ndani ya